Nani atanipa manjano e? Nani atanipa manjano? Manjano na mdalasini kokati ya kambi. Karibu tena katika idhaa yangu ya tamu za kale. Jina langu ni Muhammad Omar Lupinga, ama Mudibi mwanaharakati. Leo nimekuja na mwanamuziki anaitwa Elizabeth Jean Finant. Wengi tulimfahamu kwa jina la Abeti Masikini. Mwanamuziki huyu mwenye asili ya Kongo alizaliwa tarehe 9 Novemba 1954. Akafariki tarehe 28 mwezi Septemba 1994. Umaarufu wake katika rumba la Kikongo, hasa Afrika Mashariki, alijulikana kwa kuimba wimbo wa Kiswahili uliojulikana kama Likayabo. Sisi tuliita kwa jina la Manjano na Mdalasini. Kiasili alikuwa chotala kama Jolly Delta, baba yake mzazi akiwa ni mchanganyiko wa Kikongomani na Kiberigiji. Maisha yake katika muziki, alikuwa fundi tangu akiwa umri mdogo ambao hakuna aliyetegemea, hasa kwa jinsia yake. Mbali na hapo, alifanikiwa kuwezesha wasanii waliokuja kuwa wakubwa baadaye. Wasanii hao ni pamoja na Mbilia Beri na Shala Mwana. Mbilia alikaa katika chungu cha Abeti na kupikwa vilivyo kuanzia kuimba hadi kunengua mwaka 76 hadi 81. Shala Mwana yeye kuanzia mwaka 78 hadi 79. Yondo alipikwa na Abeti kati ya mwaka 86. Mwingine ni pamoja na Abi Studia ambaye kati ya 84 na 86. Kwa upande wa wanaume ambao walifanya nao kazi na kuinuliwa na mwanamama huyu ni pamoja na Malage de la Logendo, Lokua Kanza na Komba Belo. Ujuvi wa muziki wake ulipelekea wasanii wengine wa muziki wa sokusi kama Alus Mabele kupenda kazi za Abeti Masikini kupita kiasi. Sifa yake kubwa ambayo aliwaathiri kidogo Mbili ya Beri na Shala Mwana ni kupenda kutunga na kuimba nyimbo zake kwa lugha ya Kiswahili. Mfano wimbo wake wa Likayabo, Manjano na Mdalasini, na hata albamu yake ya Kupepesuka ya mwaka 78. Baba yake mzee Jean Finante aliuawa kikatili mwaka 61 mjini Mbuji Mayi kutokana na matatizo ya kisiasa, akiwa mfuasi wa chama cha hayati Patrice Lumumba, ambapo mama yake alilazimika kuhama nao, ndipo wakahamia mjini Kinshasa ambako aliendelea na masomo hadi alipohitimu sekondari na baadaye kupata bahati ya kuajiriwa katika ofisi ya waziri wa utamaduni, wakati huo waziri akiwa mheshimiwa Pierre Moshete. Kwa upenzi wake wa muziki ilimlazimu aache kazi huko Vizalani na kuendelea na muziki. Mwaka wa 1971 yaliandaliwa mashindano ya kutafuta mwanamuziki chipukizi na yeye akaamua kujitosa. Yumkini kuwepo kwake kufanya kazi katika ofisi ya wizara hiyo kulimlazimu aache ngazi ili pasionekane kuwepo tashwish ya upendeleo endapo angetaa tajiri. Akaacha kazi. Hata hivyo, aliambulia kuwa mshindi wa tatu katika mashindano hayo, ambayo kimsingi ndiyo chimbuko rasmi la Abeti Masikini. Baadhi ya albamu alizotoa mwanamama huyu: mwaka 73 alitoa albamu moja inaitwa Pierre Cardin Plaisante Abeti. Mwaka 74 alitoa albamu moja inaitwa La Vox du Zaire. Mwaka 76 alitoa albamu inaitwa Abeti Paris. Mwaka 77 alitoa albamu inaitwa Abeti Masikini. Mwaka 77 tena alitoa albamu inaitwa Visages. Mwaka 78 alitoa albamu nyingine inaitwa Abeti Kupepesuka. Mwaka 80 alitoa albamu inaitwa Mokomboso. Mwaka 81 alitoa albamu inaitwa Dixie Anniversaries. Mwaka 82 alitoa albamu inaitwa Abeti I Love You. Mwaka 83 alitoa albamu inaitwa Abeti na Leli. Mwaka 84 alitoa albamu inaitwa Yenga Moseka, au yule lingine asema Les Dieux de Ciel. Mwaka 84 alitoa albamu nyingine inaitwa Sense Unique. Mwaka 85 alitoa albamu nyingine inaitwa Ba Ma Voix Copiste. Mwaka 84 mwaka 86 alitoa albamu inaitwa Je suis fashion. 87 alitoa albamu inaitwa Ecole. Mwaka 88 Scandale de la Jealous. Nasui. Mwaka 90 Lain de Secours. Mwaka 96 Best of Souvenir Volume 1. Mwaka 97 Best of Souvenir
hizi albamu kati ya 96 kwenda mbele ni albamu zilizotolewa wakati tayari ameshatangulia mbele za haki. Kwa habari nyingine kama hizi usiache kuja ku like na ku subscribe kwenye channel yangu.